Praise Jesus. Praise the Lord. Thank you so much for this opportunity. Let me just give you a taste of what I do. Mapenzi yako baba ndo the real revolution. Yamefanya wezi, walevi, waasi, walevi, wabadilike, wawe mabalozi wa serikali yako, wachungaji wa mali yako. So baba, siwezi kulinganisha na yeyote kwa sababu wale mjita baba yao, wewe ndiye baba yao, wale mjita ati mimi ni yule mzee, deep down unajua wewe ni yule mzee. So for that reason, sitaambia watu wako ati mimi ndiye in Africa. No, I will tell them mimi ndiye in Christ, because Christ wewe ndiye my creator, wewe ndiye kwangu creator. Ati kukata Mungu yupo ni kama kukata hakuna kisogo tu kwa sababu na ukioni. Ati kama God angekuwa matabano, probably angekuwa unlimited na hizo networks zingine zote by default zingekuwa limited. So kama unasaa God unlimited, mbona unajilimit? Ni kama kuswitch off data na kwa wifi zone. Ni kama kustruggle kwa a short text na kwa unlimited text. Ama ni kama kuringia watu tunamikipa mako rent. And in the real sense, ako supposed kuwa nishiku wa masha kumbo mtabea. Ama ni kama kusikia samaki ya kisema ati anasikia kiu and yet anashikwa bahari. So hala nisema kinawa master. He called me Peetstar and that's why I mean Mr. Wow, thank you so much. Thank you so much. To the main ceremony at KICC Lenana Hall in 1 week's time. You know, I'll be nominated for Kegma Kenya Gospel Music Award Talent Award 2019. And to vote for me, SMS the code NTY4 to this number 32275. 32275. You SMS the code NTY4 to this number 32275. Guys, see you there at KICC Lenana Hall this coming weekend. Adios.